chamauvo. Itina wasa kwani munene va Kenya kudela yimedo nde matungi wembunge nsi county kumanyala mekusa kuwa maspika mabunge kipadukanio pala county ya Makueni kivela keki umelelwe matani ya tetinyanya Evo Philip Kaloki ulona imunini wa polika pigade majukiti ya kivela cha ugavana county ne ya Ilovi angiala mejumilite kukiti ya kivela kiuni speaker wa mbunge levetie Douglas Mbilo ondumana lawa speaker wa mbunge wa mbe wa county Yesu Stephen Ngelo Faustin Kameti hatu andikia kuma Makueni itinoa enendima county ya Makueni kusa kuwa governor wa chama cha Wiper yumetela kuna MCS alama sa kuiwe meza kuwa speaker wiku katiwa anana kanangi alama tuona kuyumilia na mono speaker utona kutongwe ya mbunge kwa udheu umelu na uweke kunekana mbunge isu yediwe itona kukunekila vatena useleke uthukumi wa uvonge wa silikali talo kiwalani umwe ukumeleja mataki bila ki yediwa eva ati asa kuwa etino wakulewa ni NND ayukiti ya kibila cha ngava na mwaka wangilile na kumi na itatu alewa inge ayukiti ya kibila cha seneta usa kuwa ni munini wa Makueni etino wakikucha ulawa ya seneta wambe mutula kilonzo senior asindwa inge ni Jessica Mbalu usa kuwa ni munini wa mwaka wa ngilile na kumi na mwanza ayukitia kibila cha ubunge cha Kibwezi East na ndini wa kibila cha ugavana wa Ilovi usakuwa nini mwenene wa mwaka uu mwakila muli ena polikapu ingate inge kaloki nuna melela siamata kibila cha ngavana wa Makueni mbewa ata ambite kutuwa wakukitia kibila kiucha county Ilovi ni ngwata niwe ya Azimio One Kenya Alliance na ke Stephen Ngelu ula uleilwe ni NND ayukitia kibila cha mbunge cha Kibwezi East Savali wa Kelly edhi wana ivinda yumu kutetea uthei uu kumana na muinu wa kwithi wa mbunge ya mbe ila wa atongwesi itai zonani ya windi na ngaba na kibuza kibwana undula wa atumie kaunti ya Makueni ivete ya siate mana kufunzwa ni President Uhuru Kenyatta kuateni ya na wende kithi wa ukuni kiliwanza maila yolotilwe kuthu imangu sanisio katika te wa mbunge suna ubonge wa silikali ila siyai inakusiwa na kenda Glass Mbilula udhaite maundoni mauteti kuwateni ya nawigwa na uwandongo ya chamacha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na ngava na kibuza kibwana ulawa muande kiteta minister silikali ni yake ediwa na kibalua cha kuelesia MCS alama sa kuiwe undu ukathukuma na ngava na mweu kumana na woni wa amama ene ndi mama kweni wava umbe ni kana unge ya kele ni atumia nduna uvonge wa silikali na yae kawukuni kila uthukumi wayo na ange mayase kana ina ina ukumu yulua silikali ya gaba na kibuza kibwana ungua utongoi wake ange alame kukiti ya kibila kicha mbunge ya kaunti ya Makueni na maminete ukomana na MCS miongwe tatu alama na asa kuiwe oyu kumate ya wendekedi uo ni wakili Dennis Mungata kuma isione siya Kibwezi East ula una MCA wa ukia ward Jafeth Katumo pamwena ula ukiti ya kibila cha MCA wadi ni anguma sumba eshi wa mwewa na walilwe ni enende usa kwa nini munini wa ward Yesu mwaka mvetu Mungata yewetu akwithi wa embe sindanuni di nungu wa kuwete weananu wa utongo waivila kauntine ya Makueni nungu wa kwithi wa governorsa kuitwe kuma kileo ni ubunge chamboni munini wa kena mbunge wa kambunge ni nene makauma kileo ni ubunge cha Kilome na senator na kia kauma kileo ni ubunge cha Makueni na inge nungu wa kwithi wa wakili uu atena muinu wa uonzu unamba kumbulwa. Angi alame kwenda kibila kini mwemandungi ulani mutandide kumaisione siya Makindu na mwane kimololo. Usakwani wa kibila kiicha speaker ukethi wa itina wanzama usakwani na mifaka ya IEBC ya tumbidia ikanze tine ya silikali masito ma MCS alama sakuiwe. Pamwina alame kuloto nisi ya masi ya kiuteti dini wa kikalochambe kilaki ketuani governor mweu Mutula Kilonzo Junior ulana ke ukwikwati wa kuhithi wa kithitu chawi ya wakana wa chuma ki Faustin Kameti kitho cha mauvocha County FM Makueni County kivo cha mauvocha.